بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، لوكي ونتري قمنا ستة mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya risala ahkamu ad-du'a ya Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazrui hafidhahu Allah ta'ala, tulifikia قولي يا مونديشي حفظه الله قال أخطاء في الدعاء، أخطاء في الدعاء، ما كسر ينفعني كتك دعاء. قال وهذه الأخطاء داخلة في باب الاعتداء في الدعاء. هيا مكوسا يوتي ينجي كتك ملانغ وكروك مباكا كبيتا مباكا كتك دعاء. نهابا أكتاجا قاعدة الإتاج العلامة ابن القيم رحمه الله كتك كتاب شاك بدائع الفوائد، قال رحمه الله فكل سؤال يناقض حكمة الله، كلا مومبي كلا دعاء إن يكون كنيومه نحكم يا الله سبحانه وتعالى وكوم بدعا يوتي أبوي أن ركنيومي نحكم زاكي الله سبحانه وتعالى، أو يتضمن مناقضة شرعه وأمره، أو ننياكي لدعاء إكاوى ina jambo unaloliomba kinyume na sheria aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala na kuamrisha na amri aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Au yatadhammanu khilafa ma akhbara bihi, au ndani yake ikawa na kinyume يكيد أريتشتب خباري ناتشو الله سبحانه وتعالى، فهو اعتداء هكوني كروكا مباكا كتك دعاياكو لا يحبه الله، نودوي نكروكا مباكا الله هبين لك تنريتشو حتى كمان دعاء، ولا يحب سائله ولا همبين لأنا يموانبا ندعاء كما هي. قال الله تعالى ادعوا ربكم تضرعا وخفيا، الله اكتو امريش موامبين مولاوين مليز كون ينكيب نكو سيري، انه لا يحب المعتدين، حقيقة هوا بيندي وين يكروك مباكا، هوا بيندي وين يكروك مباكا. قد دعاياكو unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala usifanye i'tida ukaruka mipaka, fala yajuzu li'tida fi du'a, haijuzu mtu kuruka mipaka katika du'a. Kisha akaeleza sura ili yaeleweke zaidi, akaeleza sura ya namna mtu akiomba
katika maombi yake atakuwa ameruka mipaka. Qala wa hadhihi suwarun lilkhata waliatida fi dua, kaeleza hapa suwar ya makosa na kuruka mipaka katika dua. Na kwanza, dua ghairi llahi ma Allah, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Allah. Dua kama itakuwa ndani yake na nini, kwenda kinyume na sheria Allah subhanahu wa ta'ala, na kwenda kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ka an yud'a basharun au jinnun au ghayru dhalika, kama aombe mwanadamu kama wewe, wamuomba jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa nani, Allah subhanahu wa ta'ala. Au jini, kamuomba jin au sheitan au chochote kile kingine katika viumbe, ukakiomba basi na Allah subhanahu wa ta'ala au pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo hiki kitakuwa nini? Ni shirk, inamtoa mtu katika Uislamu wal iyadhu billah. Na hii ni kama alivyoeleza Muqayyim, yatadhammanu munaqadhata shar'ihi wa amrihi, ndani yake yachangua kabisa Uislamu, kinyume kabisa na amri ya Allah, kinyume kabisa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا ان يشتمل على شيء من التوسلات البدعيه, يوى الى دعاء ndani yake munatawassul, kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo ni uzushi. كالتوسل بذات النبي صلى الله عليه وسلم او بجاهه, كما كتوسل مع الله مع ذات يمطوم صلى الله عليه وسلم او مع جاهه. اللهم انا نسالك بجاه النبي صلى الله عليه وسلم, بدعه نوزوشي katika dini, jambo hili hakulifundisha mtume صلى الله عليه وسلم wala hawakulifanya salafu salih, na lau kama wangelifanya lingenukuliwa. Na hii sana lafudhi utaipata kwa makhurafi. Makhurafi mara nyingi ukiona wakiomba dua hupenda kutumia kwa jaha au kwa dhati. Kwa dhati haswa ya mtume sallam wakaomba, kwa dhati ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا, تونوين باي سير كوك بتياناني متوم صلى الله عليه وسلم. إنما كوس آياتي مكتازو كشرية. الدعاء على النفس بالموت لضر نزل به, كجيومبيا نفسياكو موتي kwa sababu ya madhara yaliyokupata, bimaana ukapigwa na mitihani ukaelekea kuanza kuomba mauti ya kufikie, kawaomba dua kuwa ufariki uondoke duniani. Ili ni jambo ambalo mtume sallam amelikataza. Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به, أستماني مجوين موتي ومذار يليم باتا يليم شكية, حتى كما مذار يليم شكية أستماني موتي ولو سيوم بموتي. فإن كان لا بد متمنيا الموت, ikiwa hakuna budi sasa lazima ataka kuomba na kutamani mauti, faliyakul, basi na aseme dua hii, Allahumma ahyini ma kanat alhaya khayran li wa tawaffani ma kanat alwafatu khayran li, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani ma kanat alwafatu khayran li. Uache chaguo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
bimaana umuomba Allah akupe uhai ikiwa uhai ni bora kwako wewe ubakie hai, na akufishe ikiwa kufa kwako ni bora kwako wewe, sababu kuna uwezekano ukaomba mauti, mauti yakakujia kama vile Mayahudi pia wameambiwa fatamanna ulmauta in kuntum sadiqin. Hivi waona Yahudi akitamani mauti yakimfikia, ana khairi kule mbele? Hana khairi, bali ana adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusione kuwa ukiomba mauti yakikufikia ni mauti ndio uenda kuona khairi. Kwa hivyo khiari mpe Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni khairi kwangu mimi kuondoka duniani basi niondoe, na ikiwa kubaki kwangu katika uhai ndio khairi basi nibaki katika uhai. Kwa hiyo Allah atakuchagulia kile kilichokuwa bora kwako wewe. الدعاء بتعجيل العقوبة في الدنيا katika njia za i'tida fi du'a, kutupa mipaka katika du'a ni kuomba upatilizwe na mateso ya adhabu hapa duniani kabla ya akhira, ili ukienda akhira uingie peponi tu. Bimaana ikiwa Allah atakuadhibu kesho akhira, wewe wamuomba kuwa akuadhibu hapa duniani ili kesho akhira ufanye nini? Upate kuingia peponi bila ya kuadhibiwa. Hii ni dua pia imekatazwa, ni makosa kuomba jambo kama hilo. فعن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عاد رجلا من المسلمين قد خفت فصار مثل الفرخ. نتوما صلى الله عليه وسلم katika tawadhu na unyenyekevu alikuwa nao, alikuwa akiwatembelea masahaba wake wakiwa wagonjwa. Kamtembelea bwana mmoja katika masahaba akamkuta amenywea sana, amedhoofika sana, akawa kama kifaranga. Faranga cha kuku kile kwa mfano, ukikiangalia kikipigwa na baridi hivi kinavyokuwa kimejikunja kijiwezi. Mtume wa sallama ni mtume wa Allah, akahisi hapa kuna kitu. Faqala lahu Rasulullah sallam, hal kunta tad'u bi shay'in au tas'aluhu iya, kuna kitu ulikuwa waomba wewe? Kuna kitu wa muomba Allah subhanahu wa ta'ala wewe? Manake si kawaida hii hali yako. Kala naam, na sahaba akasema ndiyo ya Rasulullah. Kuntu akulu, nilikuwa mimi nasema, Allahumma ma kunta muaqibi bihi fil akhira faajjilhu li fi dunya. E Mola wangu, kile ambacho ulikuwa wataka kuniadhibu nacho kesho akhira, basi kianzia niadhibu hapa hapa duniani, niadhibie hapa hapa duniani, kesho akhira niwe ni nimepata msamaha niingie peponi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sana akamwambia, subhanallah la tutiquhu au la tastati'u. Subhanallah, wewe huwezi, huiwezi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afala qulta, je si ungesema, rabb Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sungeomba hiyo dua, Allah kuepushe na adhabu hapa duniani na kesho akhira. Kumtu omba afya asalimike na adhabu hapa duniani na kesho akhira, sio ukanyinyua mikono ukasema ya Rabbi ni adhibu hapa hapa ili nikienda kesho sina tena adhabu. La, huiwezi adhabu ya Allah, huiwezi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadaa Allah lahu fashafahu, Mtume sallam akamwambia dua ile sahaba akapona, akapona. Wal hadith adrahu Imam Ahmad wa Imam Muslim wa Tirmidhi. Jambo la tano, addu'a bima huwa mustahil, kuomba jambo ambalo haliwezekani pia ni makosa, ni atida fi du'a. Au bima huwa mumtani'un aqlan, au kwa jambo ambalo haliwezekani kiakili. Au 'adatan au shar'an,
au kiada ili jambo liwezekane au kisheria pia haliwezekani. Ka an yad'u wa bi an yukhallada fi dunya, kwa mfano aomba dua akae milele hapa duniani, ya rabbi nikae milele hapa nisiondoke tena mimi. Kweli kuna mtu yabaki milele? Hakuna, hilo jambo haliwezekani. Au nikupe mfano aombe dua asema, ya rabbi jalie mimi niwe naruka kama ndege, niwe naruka nenda ninakotaka. Haiwezekani? Haiwezekani. Si kuwa Allah hawezi kufanya hivyo, la, yuwaweza Allah subhanahu wa ta'ala kumfanya mtu vovote anavyotaka yeye. Lakini hili adatan huwa si hivyo, binadamu hakuumbwa iko hivyo. Kwa huwezi kusema kuwa mimi naomba hii dua, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Naam, hatuna shaka na hilo. Allah akitaka atakufanya wewe wapaa juu ya hewa waruka, kuna shida. Lakini adatan haiko hivyo, usiombe dua kama hiyo. Au an yu'ta an-nubuwa, au amuomba Allah ampe utume, na hakuna mtume baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaomba utume ambao ni mustahil, haliwezekani. Au alla taquma as-sa'a, au aomba kiyama kisisimame, ya rabbi kisisimame hicho kiyama, mambo yake makubwa mno, basi kusha iwe hakuna tena kiyama. Haiwezekani, mustahili, sababu ni jambo ambalo Allah ashapitisha. Au ghaira dhalika, au aombe chochote kama mfano wa haya mambo ambayo adatan mustahila na nini aombe. Hii haijuzu. Kama umuombe kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala asikujalie wewe walala, iwe wewe uko macho tu, wewe daima hivi ulali, kwani nitakusoma kulikweli? Ni mfadhi, some, fanye ibada usiku mzima nini? Yeye aona malengo yake mazuri. Haiwezekani uwe macho yako yako wazi tu wewe ulali, haiwezekani. Dua kama hiyo hamna, makosa kuomba dua kama hiyo. Kadhalika an yakuna gharadhu da'i fasidan, hiyo malengo yule mwenye kuomba dua mabaya. Pia haifai kuomba dua ikiwa malengo yako ni mabaya. Ka an yatluba almala liyatakabbara ala an-nas wa yaf'ala al-ma'asi bihi, kama aombe mali ili awafanyie watu kiburi, ya rabbi nipe mali mtawadharawa, mtawafanyia kibri mpaka wanijue mimi nani, nipe mali ya rabbi niwadharawa watu. Haifai, sababu malengo yako maovu, malengo yako mabaya. Au aomba mali ili afanye maasi, itakuwa ni makosa dua. Hii ni ihtida fi dua, haifai. Katika makosa tasannu'u al-buka wa raf'u sauti bihi wa khasatan fi qunuti ramadhan, kujitia kulia kwa sauti na kunyanyua sauti, na hasa hii katika kunuti ya Ramadhani, hasa wale maimamu wanaorefusha ile dua ndefu, amen amen amen, ajifanye yuadia na hakuna kilio wala ni, basi tu anyanyua sauti na kupiga ukelele katika dua, makosa, si sawa. ومن الاعتداء في الدعاء فعل البدع والمحدثات, katika i'tida fi du'a, kutupa mipaka katika du'a, watu kufanya uzushi katika du'a. ومنها الاجتماع للدعاء في مكان معين وفي زمن معين, kukusanyika kwa ajili ya du'a katika sehemu maalum na zama maalum. Anamuonaje siku ya Jumamosi vile watu kidogo saa nane hawana kazi, tukusanyikeni sote hapa kisha tutapiga dua maalum, tutaomba dua maalum hapa kwa nyote mwe hapa, kisha simame mmoja apige dua kisha wengine waitiki.
ana ni katika bid'a, ni uzushi katika dini. Wa qiyamu ahadihim bidu'ai wa ta'minil baqin, mmoja akasimama aomba dua na wengine waitikia. Wa hadhihi as-suratu lam tarid fi sunnati wala an ahadin min as-sahabati wal a'imma, sura kama hii haijapokelewa katika sunna wala kwa yote katika masahaba wala maimamu. Na kuomba dua kwa mmoja kuomba na wengine kuitikia sio mutlaqan kuwa ni haram au haijuzu au ni bid'a, la, lakini huku kuhusisha sasa wakakusanyika sehemu fulani au siku fulani wakakusisha kuomba dua kama hiyo, mmoja aomba wengine waitikia, haya ni makosa. Qala ash-Shatibi ad-du'a bi hay'ati al-ijtima'i da'iman lam yakun min fi'li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuomba kwa namna pamoja pamoja daiman. Tazama neno daiman ni jambo ambalo hakuwa akilifanya Mtume صلى الله عليه وسلم, si katika vitendo vya Mtume صلى الله عليه وسلم, kwa ni jambo ni makosa. Na hii pia huja wakati mwingine utaona siku ya Arafa, siku ya Arafa sema sisi wengine hatujui dua, kwa hivyo wakusanyana mali fulani virafu mtu mmoja asimama pale yuomba kisha wengine, wallahi lau kama ingekuwa ni khair ingefanya Mtume صلى الله عليه وسلم, kwa sababu dua yake hairudishwi. Angewakusanya masahaba katika hajjatul wadaa akawafanyia rijam, ikifika baada ya asr watu wote tukutana ni mali fulani kisha mmoja yasimama kisha yuomba dua na wengine waitikia, hii ni katika uzushi. Na lau kama ingelikuwa ni khairi siku ile kufanya hivyo angefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wangefanya masahaba. Mashu alwajhi bilyadaini ba'da alfaraghi min ad-du'a, kufuta uso kwa viganja vyako baada ya nini kumaliza dua, pia hili ni katika makosa. Walam yathbut fiha hadithun sahihun, haikuthubutu hadith sahih katika hili. ورويت فيه بعض الأحاديث الضعيفة والمنكرة لا يصلح الاحتجاج بها على جواز هذا الفعل. زي من بكريو بعضي أحاديث ضعيف ونزلين منكرة أمبازو سي ساوى كتوى هوجا كتك كجزيشا كتندو كما هيك. ولذلك قال الإمام أحمد لا يعرف هذا أنه كان يمسح وجهه بعد الدعاء إلا عن الحسن. Hili jambo halijulikani kuwa Mtume sallam alikuwa akifuta uso wake baada ya dua, halijulikani wala alikupokelewa isipokuwa kutoka kwa al-Hasan ibn al-Hasan al-Basri rahimahullah. Wa qala al-Imam al-Izz ibn Abd al-Salam la yamsahu wajhahu bi yadayhi 'uqayba ad-du'a illa jahil. Hayo ni maneno ya al-Izz ibn Abd al-Salam, asema hafuti uso kwa mikono yake baada ya dua isipokuwa mtu jahili. Kwa hiyo ni katika makosa pia. Kaomba, kuna risala nafikiri Sheikh Bakar Abu Zaid aunga mkono jambo hili, ndio maana sitakulitilia tashdid sana, na maulama wa sunna wenyewe wamehtalifiana katika suala hili. Kuna risala nzuri ya Sheikh Bakar Abu Zaid aweza kurejelea pia, amekusanya akwadi za salaf katika masala haya. Addu'a inda quburi salihin wal mashahidi wal adrihati i'tiqadan li afdaliyati al makan, katika makosa kuomba dua katika makaburi ya watu wema. Hamuombi yule mtu mwema, ajiombea yeye, lakini aenda pale kwenye kaburi lake, mashahidi yale makaburi, adriha, aitakidi kuwa ile sehemu ina ubora na wengine waitakidi ina ubora kuliko msikiti. Atatoka ndani ya msikiti aende kwenye kaburi akaombe dua pale. Na hili tuzungumzie yule ambaye ajiombea yeye, hamuombi maiti, ama kumuombea yule maiti la basi, kumuombea maiti kwenye kaburi lake ukamuombea yule maiti Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu,
لا بأس. نتوم سلم اليوم بيع وتو بقية yeye ajiombea kwa kuitakidi kuwa nikiwa hapa basi dua hairudi. Kwa nini? Ah, huyu wali bwana. Kwa hapa ndio mahali pa kujiombea. Hii ni katika bid'a, ni katika uzushi na ni makosa katika dua. الدعاء على اعضاء الوضوء قال ولم يثبت فيه حديث. Kuomba dua kwa viungo vya wudhu, kwa mfano akiosha uso amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma bayyid wajhi yawma tabyadu wujuhun wa taswaddu wujuh. Kuna msikiti nakumbuka, sikumbuki msikiti gani hapa Mombasa, zimebandikwa zile dua, yani kila kiungo kiosha uombe dua hii. Kiungo hiki kiosha, ukiosha mkono wa kulia Allahumma atini kitabi bi yamini, ukienda kushoto Allahumma la tu'tini kitabi bi shimali. Naona na kila sehemu wana dua maalumu wameiweka, haikuthubutu chochote katika hili. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi al-majmu', al-Imam an-Nawawi yasema la asla lahu, dua hii haina msingi, haina asli yoyote kwa kila kiungo. Kuna ubaya gani? Si mimi naomba dua tu kwa viungo vyangu, kuna ubaya gani? Ingelikuwa haina ubaya angefanya Mtume sallam na masahaba. Waonaje ubaya wa kujiona wewe umetangulia katika khairi juu ya Mtume Muhammad sallam? Kuna ubaya kama huo? Na ndio yule bwana alimwambia Imam Malik, nataka kufanya nini? Kuhirimia kuanzia al-Masjid an-Nabi. Akamwambia la, nenda kaharimia katika miqati ya Dhul-Hudaifa, miqati ya watu wa Madina. Ndivyo alivyofanya Mtume sallam. Akamwambia, kwani kuna makosa gani? Ni amyal, ni baadhi tu ya masafa nimeongeza. Akamwambia, waonaje uwe wadhania kuwa umefanya fadhila ambayo hakuifanya Mtume Muhammad sallam? Si ubaya huo? Kwa usije ukatuambia sisi katika bid'a wanafikwenyi, kuna ubaya gani huko kwetu huko, kuna ubaya gani na lugha zao zile za ajabu ajabu, kuna kosa gani? Kwani kosa liko kwa sababu wewe wajiona una ubora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuwa khairi umeijua wewe hakuitambua Mtume Muhammad sallam, khairi umeijua wewe hakuitambua sahaba yote katika masahaba Mtume sallam. Kwa zile dua ambazo wameziweka kwa viungo vya wudhu ni bid'a, la asla la, hazina msingi wowote. Kwa usijisumbue man, kuna wengine kuhifadhi tawadha huko tungulia juu tu, zinchoro pale juu tawadha huko tungulia tu, tawadha umalize uondoke, ziko adhkar basmala kabla ujaanza wudhu, baada ya wudhu Mtume sallam amtufundisha dhikri ya kusema baada ya wudhu. Watakia nini? Khuza abalati za watu? Hii kuna ubaya gani hii? Pia walikuwa wakisema watu wa bid'a tangu zama hizo, kama alivyowaambia wale mabwana waliokuwa wakihesabu vijio, Ibn Mas'ud radhiallahu, kam min muridin lil khairi lan yusibahu, wangapi katika watu wanaotaka khairi hawaipati? Hawaipati kwa nini? Kwa kutomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna khairi isipokuwa ameongoza umma kuifuata, na hakuna shari isipokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha sisi kutokana na shari kama hiyo. Sasa wewe baki na kuna ubaya gani? Ubaya ni kuwa wajiona wewe wafahamu zaidi kuliko mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Huo ni ubaya. Waqala aidan, sema tena Imam an-Nawawi katika al-adhkar, wa amma ad-du'a ala a'dha'i al-wudu فلم يجئ فيه شيء عن النبي صلى الله عليه وسلم. أما دعاء كفيونغو في وضوء هيكو بوكيليو ولا هيكو يتشوتك توقم صلى الله عليه وسلم. وقال ابن القيم وأحاديث الذكر على أعضاء الوضوء كلها باطلة أو كلها باطل ليس فيها شيء صحيح. نا أحاديث أم بازو زمتاجة فيونغو في وضوء نا أذكار أو دعاء بزوتني باطل hakuna chochote kilicho sahihi. Katika makosa kwenye dua iltizamul qunut fi salati subh, kulazimiana na kuleta kunuti katika swala ya alfajiri, pamoja na kuwa njambo ama siku hizi alhamdulillah limepungua sana kwetu, mpaka hatu
sikumbuki mimi kuna baadhi tu ya msikiti. Alafu wale wazee pia inshallah polepole watawacha. Kishafahamu watawacha. Ama kama hawaachi watakufa, watu wengine watakuja watawacha. Ikiwa watakubali kuacha alhamdulillah jazakumullahu khair. Hawataki kuacha, walikufa wengi kabla yenu. Wakafakafa hivi wale watu wa bid'a mmoja mmoja. Kisha wale vijana alhamdulillah wakubali sunna waifuata. Alhamdulillah. Na hata wakabaki katika bid'a wengine hata hiyo kunuti ya kuhifadhi. Maana kwa swala alfajiri, maana hawafundishi vijana kuja kuswali msikitini na jamaa na nini. Aah. Wachunguza vizuri, utakuta msikiti ya mahurafi mara nyingi ni wazee wazetu. Samahani, si wazee nyinyi, na wale wazee nakusudia wale wazee ambao hawataki kuikubali haki. Hao ndio kwenye makosa. Wale wanaoingia katika ule ubeti aliyosema Zuhair ibn Abi Sulma. وإن سفاه الشيخ لا حلم بعده وإن الفتى بعد السفاهة يحلم. مزيه akikubali kuwa mjinga mpumbavu hawezi kupata akili tena, makusha umri wake kusha, na hakuna time ya kukaa chini ya kurudisha akili. Angalau kijana huenda baada ya usafihi akapata nini, ufahamu. Usiwe katika wazee hao. Na sisi tuwajua wazee jazakumullahu khairan, watu wazima wapenda wa sunna kweli kweli, na walivyoifahamu da'wa ya haki wakainusuru kwa mali zao na nafsi zao. Mmoja katika mifano mizuri, Sheikh Qasim rahimahullahu ta'ala, mzee wetu, mzee Qasim, Allah yarhamu, asallallahu yarhamahu wa yuskinahu fasiha jannati, alinusuru da'wa kwa mali yake na hali yake na kila njia aliyoweza. Na mimi nishawaambia wanafunzi mara nyingi, mzee amefariki juzi tu, si kitambo, lakini ile hirs aliyokuwa nayo katika kutafuta ilmu na kuhudhuria katika hilaq za ilmu, wallahi wa kutalabat alilm, hawana hirsia na mtu ajiita talib ilmu. Kwa hivyo wako katika watu wazima ambao alhamdulillah jazawum dha khairan wa shika sunna kisawa sawa, nahsibuhum wallahu hasibuhum. Na kuna wengine amekaa apinge tu. Kwa nini? Kwa sababu mambo amekulia nayo hata kuyawacha. التزام القنوط في صلاة الصبح لأنه لم يثبت حديث في تخصيص صلاة الصبح بالقنوط. هيك ثبوت حديث حتى موجة نندا كتفوت وكيبات إليت نندا كتفوت حديث موجة تويل ثبوت كلزميانا نقنوط الفجير وتكززلت زوت هزك ثبوت كيبوه سيسنبوه نندا كأنغالية وتكوت هزك ثبوت. Sasa wewe tafuta iliyo thubutu na wala hutoipata. Bal warada alqunut fi kulli salawat fi nawazil wal awarid. Ndio kuja kunut ni katika kila swala. Kwa hivyo nyinyi msilazimiane alfajiri tu, aladhuri pia leteni, haya alasiri pia leteni, magharibi. Nakumbuka wakati mmoja, na haya ninayoyazungumza nafikiri yarudi katika mwaka wa 2002-2003, huko nyuma kuna msikiti mmoja tulikuwa tukifanya darasa tu kando hivi, tukataja ile swala. Kuna mmoja katika watu wa bid'a alikuwa ametumwa pale kuleta kelele tu kwenye darasa, sababu wakati ule alikuwa hakuna da'wa salafia ifahamiki, na misikiti ya sunna ni hiyo hiyo sunna mnaoisikia, ambayo leo mingi yapinga hii da'wa. Kwa mtu yuaje pale akwambia, lakini ikiwa ni katika nazi na sisi kila siku tuko kwenye matatizo, basi ombeni kuanzia alfajiri paka isha. Ikiwa mko kwenye matatizo, kama kuna nawazil, basi kuanzia asubuhi ombeni mpaka isha. Alafu nani aliyewaambia kuwa kunuti ya nazil ni Allahumma hdina fi man hadin? Na hili lingijanga lingine, kunuti ya Allahumma hdina fi man hadin ni ya witri, si ya nazila. Nenda kasome kunuti za nawazil za Mtume sallam, utasikia Mtume sallam alikuwa akiomba kulingana na ile nazil iliyoshukia pale. Lengine hili, Allahumma hdina fi man hadait, jamani ni ya witri ama nazila? Hakuna Allahumma hdina fi man katika swala ya alfajiri. Hiyo pia lengine mmechukua. Kwa mfano, mtu dua au dhikri ya kuingia chooni ameifanya ya kuingia msikitini, wewe umeonaje?
hakuna tofauti baina yule aliyeshukua Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith kisha akaja msikitini hapo yoingia bali akasema Allahumma aftahli abwaab rahmatik akasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith kisha ingia msikitini na huu mwingine anasema Allahumma hadina fi man hadait katika salatul fajr ambayo ni ya sala ya kunuti ya sala ya witri na wengine pia ikatokea nazi la utaona Allahumma hadina fima makosa si pahali pake hapo mweka vitu mahali si pake hakasirikeni najua mkishasikia mtakasirika lakini si ndio kweli nendeni mkafungue vitabu vya elimu tafuteni mahali gani Allahumma hadina fima nadait iko wapi na kunuti za nazila ni zipi kisha uangalie utajua wewe mwenyewe tofauti aina aje upige ukelele nenda kasome biidhnillah utalipata ili jambo kisha wewe mwenyewe lipime kisha muangalie mna majanga gani ndio muyaweke katika nini katika nazila janga ni hili basi hilo ndio laombewa bal warada an kathiri min as-sahabati تركهم القنوت في صلاة الصبح إلا في النوازل كعمر وابن مسعود وابن عمر بل إما بكليو كوينجي كتك ما صحابة كواتش قنوتي يا صلاة الفجيري إسبقوا كتك نوازل كما عمر الخطاب ابن مسعود ابن عمر كتوكي جامب ولكوكي أم نايني كتك كلا صلاة وعن أبي مالك الأشيعي قال قلت لأبي يا أبتي إنك قد صليت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان وعلي أكانوا يقنطون أوليزوك وسقنوت فباكن صحابة أنباي أمي صلي نما يمتوم صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي ما خليفة وأنني بموجنا يمتوم محمد صلى الله عليه وسلم قبل يا أموليز بابا ياكي يا ولكوا كريت قنوتي الفجيري قال اي بني محدث ايوه كجانا وangu ni uzushi hii ni hukumu ya sahaba sisi jamani wale wapinga kila kitu sisi jamani ama ni msahaba huyu mbona msemi kweli jamani semeni kweli nani alisema maneno sahaba wa fi riwayatin bid'ah sahaba sana kuna makosa gani paka dua jamaa mwapinga هو صحابة سمى بدعة نوزوشي هيو كنا مكوسا غاني تكو انجزا مالي بابايا هيو اتكوتيا كتك ديني امباو سيو لكو جنمت محمد صلى الله عليه وسلم وكاتو نكونا مكوسا غاني وتبكيا ويهو وتاكي كسوما ولا وتاكي كجوا وكويلي وكوابي وتبكيا ايفو ايفو مبكا ليني وتبكيا كنا مكوسا غاني سوما بوانا تفوت علمو lakini ninaambiwa unaambiwa kahakikishe hao jamaa zenu waongo kodi kweli mahurafia akija mtu atamwambia tu yeye halal hawa mbashara ampe mondo njiani usikubali hakikisha ikhtisasu ba'd al-awqat bid-du'a bighairi dalil katika makosa katika du'a nikimalizia kuhusisha baadhi ya nyakati kwa dua bila ya dalili kisha katupa mfano mithlu shahri rajab kama kwa mfano mwezi wa rajab ukauhusisha kwa ajili ya dua tena hao uchagua swa dua fulani katika siku fulani makosa wa lailatul nisf min sha'ban usiku wa nusu ya sha'ban wakauhusisha kwa ajili ya dua makosa hakuna dalili ya hilo wa'inda nawazili a'afan wa'inda zawadi yawm al-arbi'a na wakati wa zawadi yani ma ba'da adh-dhuhr ila al-'asr paka inji asr katika siku ya jumatano ingawa hili limekuja katika ahadith ambazo ahadith ambazo wanaoviona wamehtalifiana katika kuthubutu kwake au kutothubutu kwake. Sheikh Ahmed hafidhahullah al-Jazairi, Sheikhana ana risala katika kusema kuwa ni sunna iliyothubutu au ni hadithi iliyothubutu kuwa Mtume sallama aliomba katika vita vya Khandaq.
na amekusudia sawa wakati huo. Nafikiri hadithi ya Jabir kama sikukosea. Wa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala yuhassin hadha al-hadith. Lakini kuna bahth nafis jiddan ameandika Sheikh Rabi' hafidhahullah, ikiwa sikukosea, katika kitabu Kashfu Zaifi at-Tasawuf. Kitabu kizuri sana. Amrudi mmoja ismu kadha al-Qari akazungumzia swala hili na hadithi hii, ameeleza vizuri sana. Pia waweza kurejelea kisha ukaangalia tarjih katika hizo. والدعاء الجماعي بعد الصلوات المفروضة كتك بدع كني دعاء كون بدعاء يكو بموجة بعد صلاة فراضي نهيلي ولفاني ما خرافي كلا صلاة خرافيون ننزلتو إتا ما كرافي خرافيون ونتابس كو بعد صلاة فراضي كلا صلاة ما ماتي دعاء. Kuna bwana mmoja hapendi watu wa sunna. Mimi sijaona mtu kama wewe, subhanallah. Yani kama huna subra wewe, huwezi kusimama hapo. Nimeingia kwenye duka fulani. Sasa yeye yozungumza na yule mwenye duka. Bwana, mbona wewe uswali kule? Yeishi hapa hapa karibu, yani aswali hapa kwetu. Asema msikiti gani? Hata dua hakuna. Msikiti gani ule? Kwa hasira tena. Sasa mimi nikaanza kutabasamu, anasema kaambia hakuna shida, wewe ukiniletea dalili kesho tutaanza dua. Dalili gani? Nilikuwa nakumbuka nimevaa earphones nasikiliza darasa natembea. Akasema kwani hiyo earphones umvaa hiyo kwa dalili gani? Nikacheka nikaondoka. Sababu sijui niseme vipi, lakini wacha tu sije nikaonekana natumia maneno makali. Lakini tumpata faida juzi, sio kwa captain. Sema mjinga yuelimika, sio elimisho. Mpumbavu hata ukamwambia elimu pia hawezi kuelewa. Sasa kuna watu aina mbili, ukikutana na jahil alimu sababu ajui, lakini ukikutana na safihi. Kuna msemo mzuri hadhari msema, jawabu safihi bisukut. Jawabu la mtu mpumbavu sikuzungumza naye, nyamaza uende zako. Manake ile shari utakayoipata hapo hautai, hujaiamkia wala kuidadia. Wewe ondoka tu, tabasamu ondoke, ufanyie kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Haimaanishi umwambie hii aya, usimsomee aya utakuvita hivyo utakavyoona hapo sivyo kawaida. Usimwambie mtu ambaye yokufanyia usafihi mbele yake, wa idha khatabahumul jahiluna qalu, ndio shamtukana. Lakini si ninasoma aya, usoma aya lakini wamkusudia yeye wamtukana. Maana ya aya si hivyo. Maana ya aya ni kuwa wa idha khatabahumul jahilun, Allah aeleza hali yao wanapozungumziwa na watu majahil masafihi, wanavua wazungumza vibaya, qalu salam, wao husema maneno mazuri ya amani, wakaondoka na kujiepusha na nini? Na shari yao. Kwa hiyo ondoka na amani, uende zako, maana hata kuelewa amelishwa zile fikra za kibid'a kiasi cha kuwa hawezi kuacha. Ngumu sana, illa an yarhamahu Allah subhanahu wa ta'ala wa yahdiya, isipokuwa Allah akimrehemu akimwongoza ni kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ngumu sana kwa mtu kama huko kuelewa. Achana na enda zako. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma hamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fiik.